Viongozi mbalimbali kutoka serikali kuu pamoja na kaunti wamezuru eneo la Tabaka, kaunti ya Kisii, kuwarai wenyeji kukumbatia kiwanda cha madini aina ya Soapstone, huku ikibainika kwamba kuna wafanyabiashara wanaopora mali hiyo nyakati za usiku na kuzisafirisha hadi mataifa ya ughaibuni, wenyeji wakiachwa bila faida. Eneo la Tabaka, kaunti ya Kisii, ina sifa si haba, sio tu nchini Kenya bali ulimwengu mzima, kwani hapa ndipo mawe aina ya Soapstone hupatikana. Kwa miaka na mikaka, wenyeji hapa wamekuwa wakipatwa na changamoto si haba. Walagai wameingia katika shughuli hii. Kama chumbi inatengenezwa, si tunaletwa hapo tunanunua? Kwa nini gwale yetu inafanywa mchezo? Watu wanakuja hapa wanakaa na ndio wanatuuzia. Kuna watu wanakuja ambaye ni exporters. Wanakuja wanakambwa hapa kwa kware ambaye wanunua vitu raw carrier na wana export. Tunataka wasipewe raises. Wakae Nairobi wanunue vitu ndio tuwati fariu kwa hii mawe. More scared people are here. Na hii leo viongozi mbalimbali kutoka serikali kuu wakiongozwa na waziri katika wizara ya uchimbaji madini John Munyes wanatafuta suluhu ya kudumu kuhusu madini hayo. Hatutaendelea kuumiza wananchi. Usiku mali ya Kisii inabebwa na magari inapelekwa Mombasa, inaenda kule China, inaenda Amerika. Gunia moja ya tarasa inatolewa hapa, mimi nasikia siku hizi inatolewa saa ya usiku, inawekwa matruck, inaenda paka Athi River, au watu ambao wanatoa hapa wanatulipa pesa kidogo sana. Ipatiwe watu wetu wapate value addition. Kile tungesikia vibaya kama mimi mama, if there is exploitation of that stone. Tafute pesa ya kuletea hawa watu wa cooperative society. Tutafute marafiki tulete, tutafute pesa hata tuwanulie bus ya kutembelea wakipeleka marketing yao kule nje. Mwisho wa siku, mirindimo ya densi hii hapa ikiashiria kwamba wenyeji wamekumbatia swala hili la ujenzi wa kiwanda. Huku shughuli ya kujenga kiwanda katika eneo la Tabaka likizidi kushika kasi kila kukicha, wenyeji katika eneo hili kwa sasa wanahimiza serikali kuhakikisha kwamba swala la kisiasa lisiingizwe katika shughuli hii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa eneo la Tabaka, kaunti ya Kisii.